za gitaa. Don't forget to subscribe. Leo hii ni siku ya kipekee sana kwa Nandy pamoja na Billnass kwa sababu leo wanakwenda kufunga ndoa. Na kama unavyoona hivyo ndivyo walivyowasili Kanisani ili kuendeleza harakati za kitu kikubwa ambacho wameamua kukifanya wapenda nao hao ambao sasa wataenda kuishi kama mke na mme. Video hii hapa nimekusogezea ili utazame vile ambavyo wamewasili Kanisani kwa ajili ya kupewa baraka na mambo mengine ya ndoa ya endelee. Sasa hizo hapo ni video ambazo nimekusogezea utizame kile ambacho kinaendelea kujiri huko maeneo ya Kanisani huko ambako Billnass na Nandy leo wanakwenda kufunga ndoa.